about that extra line that's creeping up upon your face. It's just a part of Legan Juma Ayubu. Alizaliwa mnamo tarehe 17 mwezi wa 6 mwaka 1991 huko kijijini Mwanga, Kilimanjaro. Ni mtoto wa tano katika familia ya watoto sita. Alianza safari yake ya elimu mnamo mwaka 1998 katika shule ya msingi Ngulu na akahitimu darasa la 7 mnamo mwaka 2004. Mwaka 2005 alijiunga kidato cha kwanza katika shule ya sekondari Kigonigoni na akahitimu mwaka 2008. Mwaka 2009 alijiunga na chuo cha walimu Mpwapwa mpaka mwaka 2011. Mwaka 2012 aliajiriwa akiwa mwalimu katika halmashauri ya wilaya ya Singida. Katika maisha yake ni mpenzi sana wa mpira wa miguu. Alianza kucheza mpira tangu akiwa shule ya msingi mpaka sasa. Lakini mwaka 2018 alifanikiwa kucheza ligi daraja la tatu akiwa katika timu ya halmashauri ya wilaya ya Singida. Legan Juma Ayubu. For every smile you've helped create.